We have an golden opportunity with Dhahabu Lands Limited. Unlike any other time in history, this time round, Dhahabu Lands Limited wamesema wataki michezo. Yes. Wamesema investors wetu lazima waende holiday, investors wetu lazima wapate shopping, investors wetu lazima wapate gari. Kweli si kweli? Kweli. Kweli si kweli? Kweli. So we are very ready for you. Tunasema sherekea na Dhahabu. Sherehekea na Dhahabu. We will be giving you more details. More details pale kwa posters zetu. Follow us kwa all socials at Dhahabu Land Limited so that you may not be passed by such golden opportunities. Imagine, wewe una invest tu, na kando na kuinvest, unapata gari, unapata shopping, unapata holiday, wewe na mtu wako, wewe na mpoa wako. Fully catered by Dhahabu Lands Limited. Kwa hivyo, sitaki kuongea mengi. And thank you so much for choosing me to be the ambassador for Dhahabu, Sherehekea na Dhahabu. I'll be seeing you in your county. I've been seeing you, wale watu wako mashinani, wale watu wako global diaspora. Yes. All of you are welcome to participate because Dhahabu Lands Limited ni yetu wote. Sini kweli? Sisi yetu, ni yetu sisi wote. Ni yetu wote. Kwa hivyo karibuni sana kwa Sherehekea na Dhahabu. From 10th of August, Kusonga mbele. We will not be concentrating on anything. Ni wewe kukupea gari hapa. Pigo pale na holiday. Pigo pale na shopping. Ni nini ingine unangoja bwana? Karibu Dhahabu Lands Limited. We'll see you in this season. Because sasa wakati Christmas imekuja mapema. Christmas imeanza August. Kwa hivyo tunaanza kusherehekea kuanzia saa hii mpaka January 2025. Kwa hivyo karibu Dhahabu Lands Limited. This is your reliable investment partner. Thank you so much, Bwana MD. God bless you. Nah, he staff to go allowed to participate. No. Only our investors. So investors, and then I got me to wake up after. Thank you.